Ah bro, uko poa? Uko fiti? Uko fiti kabisa? Eh. Okay. Unaka familia, unaitwa? Mimi naitwa DJ Net. Unaitwa DJ Net? Eh. DJ Net ule mmoja mwenye natafuta. Ni wewe? Kwa nini umefanya? Hebu nione. Eh, nyewe unaka familia, ni wewe. Rada bro, kwa nini umefanya nini? Wewe ndo DJ Net, si ndio? Eh, mimi ndo DJ Net. Shua ni wewe? Eh, ndo mimi hapa hivi. Ni wewe ndio umekuwa ukilala na bibi ya mkubwa wangu, si ndio? Kinywa sema wewe. Si wewe ndio umekuwa ukilala na bibi ya mkubwa wangu. Si wewe. Sio mimi. Uko sho si wewe? Eh, wala sio mimi. Na hii picha unafanana? Eh, wewe bro, unajua kinywa unasema wewe. Si wewe. Wala mimi sio mimi. Sadeka tu moja hapo hivyo. Si wewe DJ Net, sio ni na jina ndio hiyo. Ni wewe ndo DJ Net. Mimi ndo DJ Net lakini wewe mwenyewe unasema DJ muona. Hadi wewe mwenyewe sijai kuona wala. Sawa sawa, haina shida. Hello mkubwa. Ndio huyu hapo hivyo jamaa huyo amekuwa kilala na bibi yako. Ndio huyu hapo hivyo huyo DJ Net. Hata hiyo picha. Hiyo picha umenitumia si ndio hiyo ni yeye. Ya ndio nime confirm. Si ati niko wrong on target. Siko wrong on target. I think niko hapo. Ndo huyo. Ya, huu mwenye amekuwa kilana na bibi yako. Ya, DJ Net. Okay, so nifanya aje mkubwa? Oh, jo amekuwa kilana na bibi yako tu ni mshoot mara moja ishi hivyo. Sai tu sai. God have mercy upon us. Exactly. This is playing. No.